السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, pia wanadarsa ambao mmekuwa mkitufuatilia katika darsa zetu hizi za usulul fiqh katika kitabu chetu kinachoitwa Imta'ul Uqul. Leo tunaondoka na darsa inayosema ta'riful mu'tazilati lin-naskhi, kielelezo cha Mu'tazila pindi walipoiarifisha naskhi. Tutazame naskhu kwa hawa Mu'tazila. Wa'arrafa al-Mu'tazilatu an-naskha, na Mu'tazila wakaiarifisha naskhu bi'annahu al-khitabu ad-dallu, kwa kusema kwamba naskhu ni khitabu yenye kujulisha anna al-hukma thabit, ya kwamba hukumu iliyothibiti bin-nafyi al-mutaqaddim, kwa kukanusha kilichotangulia, zailun, hukumu hiyo ni yenye kuondoka, ala wajhi laulahu kana thabitan, kwa sura ambayo lau isingekuwa hivyo hukumu hiyo ingekuwa ni yenye kuthibiti. Wakhtarahu Abu Hamid al-Ghazali, na taarifu hii akaichagua mwanawachuoni Abu Hamid al-Ghazali. Wa hadha taarifu fasid, wanawazuoni wengine wamesema na taarifu hii ni mbaya, li'annahu taarifu lin-nasikhi la lin-naskhi, kwa kuwa taarifu hii ni taarifu ya nasikhu na sio taarifu ya naskhi. Idh anna haqiqatan naskhi, kwa kuwa ukweli wa taarifu ya naskhi arrafu ni kuondoa, waqad akhlu taarifu anhu, na kwa hakika watakuwa wameivua taarifu yake. Fa in qila, ikiwa patasemwa inna taarifa naskhi, hakika taarifu ya naskhi bi an raf'ul hukmu, ni kunyanyua hukumu, ni kuondosha hukumu. Ikiwa patasemwa hivyo batil, kwamba ni batili jambo hilo ikiwa patasemwa hivyo. Lianna al-hukma al-awwal, eti kwa kuwa hukumu ya kwanza, in kana thabitan, kama itakuwa ni yenye kuthibiti, fala yumkinu raf'uhu, haiwezekani kuiondosha. Wa in kana ghairu thabiti, na kama haikuthibiti, fala hajatan li raf'ihi, basi hakuna haja ya kuiondosha. Ikiwa patasemwa hivyo, wa ujiba bi annahu, na watajibiwa kwamba rufi'a li istimrari thubutihi, ile hukumu ya kwanza imeondolewa au imenyanyuliwa kwa ajili ya kuendeleza kuthibiti kwake, yani kuleta muendelezo wa kuthibiti kwake. Hilo ndilo jawabu. Wanadhiruhu, na mfano wake, al-kasru ma'a al-maksur, ni kuvunja pamoja na kile kinachovunjwa. Falau qala qailun, law atasema msemaji, in kana maksuran, ikiwa kimevunjwa, fala hajatan likasrihi, basi hakuna haja ya kukivunja. Unakivunjaje kitu tayari kishavunjwa? Wa in kana ghairu maksur, na ikiwa hakijavunjwa, fa kaifa yankasiru, basi vipi kitavunjika? Kana kalamuhu batilan, ikiwa atasema hivyo yatakuwa maneno yake ni batil. Idh anna al-murada, kwa kuwa kinachokusudiwa, annahu laula al-kasru, ni kwamba lau kama sikuvunja, la bakia ghairu maksur, kingebakia hali ya kuwa hakijavunjwa. Akisema hivyo maneno yanaingia akilini na kadhia inakuwa imemalizika. Tutazame alfarqu baina an-naskhi wat-takhsis, tofauti iliyoko baina ya naskhu na takhsis.
Yajtami'u an-naskhu ma'a at-takhsis, inakutana naskhi pamoja na takhsis. Hivi vyote viwili vinakutana. Fi salabi ma tanawalahu al-lafdhu, katika kunyang'anya kile kilichopatwa na lafdhi. Min al-umumi, miongoni mwa umumi. Naskhi inakinyang'anya kile kilichopatwa na lafdhi, kadhalika takhsis inaweza kukinyang'anya kile kilichopatwa na lafdhi, miongoni mwa umumi. Wayaftariqani fi umuri, na vitu viwili hivi vinatofautiana katika mambo mengi. Minha, miongoni mwa hayo mambo ambayo naskhu na takhsisu vinatofautiana, jambo la kwanza, an-naskhu yashtaritu tarakhikh bikhilafi at-takhsis. Naskhi inashartisha kuakhirika kinyume na takhsis. Naskhu inashartisha kuakhirika kivipi? Yani ili naskhu ipatikane lazima kuna nasu itatangulia, halafu baadaye itakuja nasu nyingine. Mfano, inatangulia aya kisha inakuja aya nyingine kufuta. Inatangulia hadithi kisha inakuja hadithi nyingine kufuta. Ndio maana ya kusema an-naskhu yashtaritu tarakhihi bikhilafi takhsis. Naskhi inashartisha kuakhirika kinyume na takhsis. Takhsis haiko hivyo. Jambo la pili ambalo naskhu na takhsisu vinatofautiana, an-naskhu la yakunu illa bi khitabin. Naskhi haiwi isipokuwa kwa khitabu. Wa takhsisu yajuzu bi adillati al-aqli wal qara'in, na takhsis inajuzu kwa dalili za akili na karina. Yani naskhu lazima itakuja khitabu inayotangulia kisha inakuja khitabu nyingine. Kwa hiyo naskhu haiwi ila kwa khitabu. Lakini takhsis yenyewe hata kama haikuja khitabu nyingine, unaweza ukalikhasisi jambo kwa akili au kwa karina. Nahu fi qawlihi, mfano katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nudabbiru kulla shay'in, tunaendesha kila kitu. Wa nahu, na mfano wa kauli yake Allah aliposema wa utiyati min kulli shay'in, na akapewa kila kitu. Sasa akili na karina zinagoma kwamba Mwenyezi Mungu sio kila kitu akifanye kwa dhati yake, yeye anawapa uwezo wengine wafanye. Akili inaelewa hivyo, karina inaelewa hivyo, na mtu hawezi kupewa kila kitu, kuna vingine atakuwa amenyimwa. Kwa hiyo hii ndio takhsis, inaweza ikapatikana kwa dalili ya akili au kwa dalili ya karina. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, an-naskhu la yadkhulu al-akhbara, naskhi huwa haiziingii habari. Wa takhsisu yadkhuluha, lakini takhsisi inaziingia habari. Naskhi haiingii kwenye habari, ni khitabu itakuja baadaye inakuja khitabu nyingine. Lakini naskhu yawezekana ni kwenye jumla hiyo hiyo moja. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithi ghairihi. Kwa hiyo utaona naskhu imeingia kwenye jumla moja tu, na ndivyo ilivyo kwenye habari. Kwa hiyo naskhu haiwezi kuingia kwenye habari, lakini takhsisi inaingia kwenye habari. Na hapa nitarudia mfano wa naskhu kutokuingia kwenye habari. Naskhu lazima ije khitab kisha baadaye inakuja khitabu nyingine. Lakini takhsisu inaweza ikawa kwenye aya moja, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithi ghairi. Yani takhsisu imekaa kwenye aya moja tu, na ndivyo ilivyo kwenye mfano wa habari. Lakini nne, an-naskhu la yabqa ma'ahu dalalatu lafdhi ala ma tahtahu. Naskhu haibaki pamoja nayo ujulisho wa lafdhi juu ya kile kilichoko chini yake. Wa takhsisu la yantafi ma'ahu dhalika, lakini takhsisu halikanushiki pamoja nalo jambo hilo. Yani naskhu inaponyang'anya inanyang'anya vyote, hakuna kinachobakia. Lakini takhsisi inaweza ikanyang'anya baadhi ya vitu na vitu vingine vimebakia. Ndio maana yake. Hadha wa qad haqqaqa al-allamatu Shamsuddin ibn al-Qayyim.
Pamoja na maelezo hayo, kwa hakika amethibitisha mwanachuoni Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya annahu la farqa inda salafi baina at-takhsis wan-naskhi, ni kwamba hakuna tofauti mbele ya watangulizi wema baina ya takhsisi na naskhi. Warajihu al-awwal, na kauli yenye nguvu ni ile ya mwanzo, liikhtilafi maanahuma fi lugha, kwa sababu ya kutofautiana maneno hayo mawili maana zake katika lugha, kwa sababu maana ya an-naskhu katika lugha si sawasawa na at-takhsis katika lugha. Kwa hiyo kauli yenye nguvu ni ile kauli ya mwanzo kwa kutofautiana maana zake katika lugha. Leo tutaishia hapa. Kikubwa zaidi, nimeombwa na wale wanaofuatilia darasa hizi kutengeneza grupu ya WhatsApp ili wawe wanazipata linki humo katika grupu ya WhatsApp, na inshallah mimi nitalifanya hilo, na grupu letu la WhatsApp litajulikana kama Masjid Zainab TV, itajulikana hivyo. Kwa hiyo watu wote wanaohitaji kufuatilia darasa hizi wataungwa humo na watakuwa wanapata linki, kwa hiyo watazipata darasa kwa urahisi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.